Tutasoma kulinganisha. Linganisha ambari. Hapa kuna hapa aya, gani ndo kubwa kati hizi? Hii ni kubwa, hii ni zaidi ya hii. Hii ni ndogo kuliko hii. Hii ni kubwa kuliko hii. Hii iko na usawa na hii. Hii ni zaidi kuliko hii. Hii ni ndogo kuliko hii. Hii ni ndogo kuliko hii. Hii ni kubwa kuliko hii. Tunaambiwa kuna uchaguzi. Kuna uchaguzi. Watu wanapiga hazina kura. Watu wanapigia jasiri kura. Nani alipata kura zaidi? Aya, tuandike nambari zote mbili. Gani ndo nambari zaidi? Hii inaonekana iko na makumi nane, iko na makumi tatu. Kwa hivyo nane iko zaidi kuliko tatu. Kwa hivyo lakini hii haja hizi hii sio swali. Wametuuliza nani alipata kura zaidi. Kwa hivyo utasema hazina ndio alipata kura zaidi. Bei ya viatu ni 500. Bei ya shati ni 600. Ni gani ikona bei ghali? Bei ghali inamaanisha ghali, expensive. What's more expensive? Is it the shirt or the shoes? Gani ikona bei? Ikona bei ghali. 600 ndiko juu kuliko 500. Kwa hivyo shati ndio ikona bei ghali. Asanteni. Hiyo leseni imeisha hapo.